Hallelujah. Tutaenda kumsifu Bwana. Piga makofi yako kwa Bwana tunapoenda kumsifu Yesu. Oh, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa neema.
Thank you.
We worship tonight, we glorify your name. Today mikono yetu mbele za Bwana tukamwambie Bwana unastahili sifa. Kama shaya leleboze katayala. We worship you, Jesus, tonight. We glorify your name because of who you are. You alone are worthy, you alone are worthy, Lamb of God. Oh, we honor the Messiah, the Messiah. You are the pillar that holds my
This Lord, our hearts are expectant to receive from you. Our hearts, Lord, waits from your God. In the name of Jesus, Mr. Grace, speak to us, Lord. Let your word have the power to lift men. Let there be none of your men. But Lord, let men will be lifted, be exalted, oh God. Testing be transformed. In the mighty name of Jesus, you are faithful, you are mighty, you are great, we love you. Oh, my God, your love is have your way, Lord. Oh, have your way. Have your way. Have your way, dear Lord. Have your way. In the mighty name of Jesus, touch us, I pray. Do something new, Lord God, for the glory and honor of your name. I worship and love you. I honor and glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen, amen. And God is able. I want to go. And God is able to make all grace abound towards me.
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. Hapo ambao umefika wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa wewe shujaa. Na jioni ya leo Bwana anakubariki. Amen. Asante kwa Bwana, ubarikiwe. Pigia makofi wa kimataifa hawa. Na wewe pia ni wa kimataifa. Nasema na wewe pia ni wa kimataifa. Amen. Lord. Na mimi pia ni wa kimataifa. Lord. Asante, naweza tukaketi vizuri. Joshua chapter 14 verse 6. Oh, thank you, Lord Jesus. Joshua chapter 14 verse 6. Niguze te, niguze tena Bwana, touch me once more. Verse 6. The children tuko pale. The children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said unto him, Thou knowest the things the Lord said unto Moses, the man of God, concerning me and thee in Kadesh Barnea. Verse 7. 40 years old was I when Moses, servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy the land. When you can mark, let's mark. 40 years was I old when Moses, the servant of the Lord, sent me to go pale. Are we there? Verse 7. When he sent me, hiyo medio nataka one line. From Kadesh Barnea to spy the land, Joshua chapter 14 verse 7. To spy the land. And I brought him word again as it was in my heart. Verse 8. Nevertheless, my brethren that went up with me made the heart of the people mute, but I only followed the Lord my God. Verse 9. Moses saw that day said, Surely the land whereso thy feet are trod shall be thy inheritance, and thy children's forever, because thou hast only followed the Lord your God. Dependa to shift to chapter 21 verse 43. Chapter 21 verse 43. Ikifika hapo asema amen. Mtu aliyesoma sisi wote kama iko kwa screen. I am go kwa sauti. Ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao na wakaimiliki na kukaa mumo. Verse 44. Kisha Bwana akawapa raha pande zote sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wala katika adui zao turudie hiyo basi tena kwa sauti. Amen. Nataka turudi chapter
17. Tusome verse 14 to 18. Only 4 verses, so tuweza soma. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakisema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu. Kwa sababu Bwana bariki hata hivi sasa. Next. Sura Wewe taifa kubwa la watu. Haya, wewe uende mwituni. Verse 16. Wote wakao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio katika Melishani na miji yake, na hao walio katika bonde la Yezreeli pia. Verse 17. Kisha Yoshua akanena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akamwambia, wewe utaifa kubwa la watu, nawe una uzao mwingi, utapata kura moja tu. Eti lakini hiyo nchi ya milima itakuwa ni yako, maana turudie tena. Lakini nchi ya milima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaikata na kutokea. Wewe utaikata na tusome, na matokeo yake yatakuwa ni yako. Ama nasemaje yako? Kwa kuwa wewe utawafukuza au Wakanaani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Give me this mountain. Nipe huo mlima. Kiwa kichwa cha ujumbe wako leo. Amen. Hallelujah. If you want to read another scripture, tasoma Acts chapter. Tasoma Acts chapter 3 verse 6. Or 3 verse 1 verse 2 to 6. Lakini tutaangalia tukiendelea. Cha kwanza tuangalie maandiko. Mmepewa ujumbe kichwa cha kwamba nipe huo mlima. Maandiko yanasema hivi kwamba Joshua, Caleb anatokea. Okay, cheki kwanza. Jesus. Maandiko yanasema hivi, verse chapter 14 verse 6. Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal. Na kumbuka Gilgal maana yake. And Caleb the son of Jephunneh
wana wa Yuda wakiwa wameungana na Caleb wakakuja kwa Yoshua akiwa Gilgal. Gilgal, kama unakumbuka, inamaanisha aibu yako kuondolewa. Ni mahali pa kuondolewa aibu. Ni mahali pa kwanza wakati Waisraeli walifika. Lakini utatambua Gilgal ilikuwa ni sehemu mbili. So sijui kama ni ya kwanza ama ni ya pili. Wakati walifika kwa ile inch, the promised land, mahali pa kwanza pa kuingia ama pa kukaa palikuwa ni Gilgal baada ya kuvuka mto Jordan. Na Bwana akasema watairiwe, na akasema baada ya kusherehekea Pasaka kwa siku 7, akasema aibu yenu imeondolewa. Ile tohara ilikuwa ni covenant, ilikuwa ni kudhibitisha agano la Bwana. Haleluya. Na kwa hiyo tunaambiwa hapa, baada ya kutenga miji na baada ya kuanza kugawa urithi, ikafika nafasi ya Caleb kupewa urithi wake. Na yeye hakupewa kile ambacho kilikuwa. Alikuwa na msimamo, sababu maandiko yanatuambia wakati Musa aliwatuma, inasemekana walipokuwa, maandiko yanasema walipokuwa Kadesh Barnea kule kabla hawajavuka, Musa aliwatuma watu 12 waende wakachunguze nchi kabla hawajaingia. Na alipotuma watu 12, hakuchukua anyhow. Alichukua watu kutoka kwa kila kabila. Kabila ya Yuda ilikuwa na Caleb. Na kwa hivyo wakati aliwaita akawatuma, walipoenda, kila mtu tunaweza tukatumwa sisi wote, lakini ni vizuri ukitumwa ujue tunaenda as a group, lakini pia kuna nafasi yangu kama individual. Sema amen. Amen. Wakaenda wakaingia nchi, wakaichunguza, na kila mtu akaleta ripoti jinsi ameipata. Sisi wote tunaweza tukapokea kwa perception, tumeona the same thing, lakini kile ambacho kinampika kwa mind zetu linakuwa ni tofauti. Hata sasa hivi ukiniangalia, nikianza kila mtu aandike notes, ile anafundisha, notes zenu zitakuwa tofauti. Na kwa hivyo hata ule ujumbe ni mmoja, lakini watu wanapokea tofauti. Na pole wote wakatembea mahali sawa kila mmoja, na kila mmoja akaleta report. Maandiko yanasema kila mtu atatoa account mbele za Bwana, sababu wametumwa. Walipofika, maandiko yanatuambia 10 walikuwa na ripoti tofauti, na 2 walikuwa na ripoti tofauti. Hawa ni watu wamekuwa nchi moja wote, lakini wameletea matokeo tofauti. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Wote walikubaliana nchi nzuri. Wote walikubaliana nchi hadi ile Bwana amesema iko vile vile. Lakini wakati wa kama tutaenda ama hatuendi, kukawa na tofauti. Na kila mtu akaanza kufanya kitu inaitwa justification, to justify his point why we should not go. Na wakasema ile nchi iko na majitu, watu wake ni watu wanakula. Anasema they eat people. Na akasema sisi tulijiona kama panzi, na hivyo ndivyo tulionekana mbele zao. Jinsi unavyojiona ndivyo utaonekana. Na ndio nakwambia kutoka leo jione ukiwa mtu ameumbwa na Bwana fearfully and wonderfully made. Ujione ukiwa shujaa, ujione ukiwa mshindi. Haleluya. Amen. Maandiko yanasema huyu Yoshua, baada ya yale, kumbe Mungu alikuwa anasikia, na akamwongelesha Musa, akamwambia hawa wameenda wakaiona, hawataiona tena. Kwa hivyo watu wangapi walifika the promised land? I can tell you, wale ambao walikuwa pale, wale ambao walifika kwa kile kisasi walitoka Egypt, walikuwa watu 12, lakini wale ambao walifika na wakadumu, wakawa na stamina ni 2. Wale wengine walienda na wakarudi. Waliona lakini hawaku. Unakumbuka yule bwana aliambiwa utaona hiyo chakula lakini utaifurahia. Sababu ya kutoamini. Naomba Bwana atatukomboa na hiyo roho kwamba kile utaona utapokea. Na ukipokea utakifurahia, utapokea kitu na ikutoka.
Na kwa hivyo maandiko yanatuambia wakati walifika wengine wakigawiwa, ikafika nafasi ya Caleb, na akatokea mbele za Yoshua akamwambia hivi, kumbuka vile Musa mtumishi wa Bwana alisema, aliponituma, asemi alipotutuma, kuna mahali unafika unajisemea. Hata kama walitumwa wengi, alijua mimi nimetumwa. Sijui wenzangu wanaona nini, lakini nitamakinika. Sijui wenzangu. Siku moja nilikuwa nafanya outreach kule Busia. Na wenzangu kukawa na mpango hata tuvuke tuingie Uganda. Uganda ni hapa. Lakini nikasikia moyo wangu nikasema hapana. Mimi sitaenda for some reasons. Nilijiuliza maswali mengi, nikienda nikwame huko. Lakini marafiki wangu wakaingia wengine. Mimi nikasema nimekuja hapa kwa assignment, sitaenda Uganda. Lakini acha nikwambie, huyu Joshua akawa na huyu Caleb akajua tumetumwa, lakini mimi niko na assignment. Wengine wakiangalia mambo tofauti, mimi na makinika nipokee ripoti jinsi ambavyo nimepokea, nikaipeleke vile. Kwa hivyo wengine wakaangalia mambo ambayo yaliupisha imani yao, wakaangalia mambo yale ambayo pengine hayakuwa na umuhimu, na wakakosa kuconcentrate kwa neno la Bwana, imani ikapotea. Wakaleta ripoti kweli, lakini bila imani. Nimekwambia kitu ambacho unaweza usipoteze kwa maisha yako, faith, imani. Usiwe kubali kupoteza. Ukipoteza imani yako, umepoteza kila kitu. Hawa wapendwa walipoteza imani. Wakaambiwa vile umepoteza imani, hivyo ndio safari ya kuingia kwa nchi ya ahadi imepotea. Na as a punishment, wakaambiwa na wenzenu wenye mmewaletea hiyo ripoti na wakaiamini. Sasa nikwambie jambo, usiamini kila kitu. Naamini kwa moyo wangu, kama kungetokea watu wawili ama mmoja aseme mimi nitaamini ripoti ya Joshua, angekuwa wa kuingia, ama ya Caleb. Lakini sababu ile ripoti waliamini, ndio iliashiria kama wataingia ama hawataingia. Karibu tuseme wote waliamini ripoti ya majority. Na kuombea Mungu atakusaidia utaamini the report of God. Kwa hivyo maandiko yanasema, kwa hivyo hao hawakufika. Na wale ambao walifika kulingana na neno la Bwana, wakati wa Caleb ulipofika akasema, nilikuwa miaka 40, Musa mtumishi wa Bwana aliponituma, akajisingle out. Hajasema alipotutuma. Ndio nakwambia kila wakati, hata mkituma, hata Bwana akitunenea sisi wote za tatu, ichukue kama message yako. Hiyo ndio itakutofautisha. Lakini mara tu tunaenda kama group, which is good, kuna dimension yako utakwea peke yako. Kuna dimension imani yako itawekwa kwa mizani peke yake. Amen. Hallelujah. Amen. Akasema nilikuwa wa miaka 40 wakati Musa mtumishi wa Bwana alinituma. Kwa hivyo akaniweka, akasema ni yeye alituma. Kwa chapter 21. Awesome. Then go back the correct verse. Kwa chapter 14. Verse ngapi? 7. Tusome sisi wote. Go. Alipo Nituma. hasemi tulipotumwa. Ndio maana hapa chapter 3 of Acts chapter 1, chapter 3 of Acts verse 1 to 6. Yule bwana ambaye alikuwa amezaliwa amelema from his mother's womb, walipompata amewekwa, ameketi kwa ile gate ambayo ilikuwa inaitwa Beautiful. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba hii ilikuwa siku yao ya kwanza kuingia kwa ule mlango. Walikuwa wanapita wakiingia Petro and John
Huo mlango ambao ulikuwa unaitwa mzuri. Walikuwa wanaenda hekaluni, naamini, na walikuwa wanamuona huyu Bwana. Lakini this appointed time walipokuwa wanaingia akawaomba. Nafikiri pengine alikuwa amepeana. Lakini huu ndio ulikuwa wakati ambao Bwana ameamua. Ama it was the appointed time. Kwa hivyo akamwambia hivi, tuangalie. Namba 2 akamwambia silver and gold have I none. Pengine mwenzangu ako nazo. Lakini kile ambacho niko nacho ni mpaka hata wewe upende chako, si kile ambacho tumebeba. Ile ambayo umebeba yako peke yako extra ndio itakutofautisha. Ndio itakutofautisha hata wakati wa vita utashinda. Ndio itakutofautisha katikati ya wewe. Ndio itakuinua, ndio itakupea nafasi ya utawala. Haleluya. Amen. Na kwa hivyo na kuonyesha jambo. Anasema silver and gold have I none, but what kile ambacho niko nacho nitakupea. Huyu Bwana alikuwa amekaa hapo miaka yote. Lakini huu wakati ikawa ni wakati wa mabadiliko. Nasema hivi, haijalishi umekaa mahali miaka ngapi. Haijalishi si lazima uone mvua lakini utaona maji. Si lazima jambo itendeke straight lakini ni majira ya mabadiliko. Akamwambia hatuna, lakini kile niko nacho nitakupea. Na akamuombea. Sikia. Haijalishi hata kama hiyo hali inakaa iende tena. Inaitwa generic. Huyu Bwana alikuwa amezaliwa amelema kutoka tumbo la mamake. Lakini majira ya Bwana yakifika, kama haya ambayo amefika, Bwana huwa angalii nini? Ajui hizo mambo anafanya. Naomba Bwana akakufanyie jambo ambao utasema ni Mungu amefanya. Na hakuna mtu ambaye atakataa kwamba Bwana amekufanyia. Ndio kuna mambo mengine Mungu huwa anafanya. I need no other human. I need no other. You see now that Jesus died and that he died for me. Naomba Bwana akakufanyia jambo hiyo, hakuna argument. Hiyo hakuna yani, ni Bwana anaweza akafanya peke yake. Kwa hivyo huyu Bwana, wale wamejua amezaliwa amelemaa maisha yake yote na wakaweka conclusion. Lakini kuna Bwana ambaye hubadilisha mambo. Naomba huyo Mungu akakutetea maradufu kwa jina la Yesu Kristo. So Joshua Caleb akatokea mbele za Yoshua na akamwambia, kumbuka tulikuwa na wewe miaka 40. Na akamwambia, niliambiwa mahali ambapo nitakanyaka itakuwa ni urithi wangu. Na huu mlima ni ukanyaga. Hii Hebron ni mahali ambapo nilikanyaga kwa miguu yangu. Niliambiwa itakuwa ni urithi wangu na watoto wangu. Sikia, kile Bwana anakupea ni chako na urithi wako. Yale Bwana amekufunulia ni yako na genealogy zako. Akamwambia, kumbuka vile Musa alisema, that is what I stand. Hata kama nilikuwa miaka 40 na niko 85, bado niko na uwezo, nipe mlima. Na Mungu maandiko yanasema Yoshua akambariki na akampa mlima Hebron. Akasema hata kama uko na majitu, hata kama huu mlima, kila mlima Bwana atakupea uko na majitu ya kupigana. Lazima ukuwe hodari wa vita ili upigane uweze kushinda. Hautapewa kama kuna kitu Mungu atakupea ambao ni ya maana, hautaipokea rahisi. Na pia hautaipokea pengine ikifanana vile inafanana. Utapokea ikiwa na aroma material ndio utengeze. Utapokea ikikaa vita ndio upigane. Asemi wewe umezeeka, acha tukupigania. Mlima si ulipewa, ni wako pigana. Ndio maana inahitajika uwe strong in all areas. Kwa sababu mahali Bwana atakupeleka, kuna mwingine utapokea ahadi kwa vita au utapokea kwa rahisi. Sema amen. Na ni vizuri uwe umejitahidi na uwe tayari. Uwe tayari wakati wote. Mambo mengine hasa inakwambia ni preparation. Wakati atatukia utasema kweli Bwana alinitayarisha na mapema. Utapokea hiyo opportunity when answer opportunity because the Lord has been preparing you. Wewe akamwambia hivi,
nipe huu mlima wa Hebroni, kwa maana nilikuwa miaka 40 nilipoupewa, lakini majira ya kutimia niko 85, lakini bado niko na nguvu vile nilikuwa. Mimi Bwana akiniwezesha nitapigana, nitaondoa majitu hawa ambao ndugu zangu walisema tunafanana na parare na panzi. Mimi nitawaondoa nikiwa 85. Naomba Bwana akupe uwezo, utapambana na majitu na utayaondoa, utayaangusha na utapokea mlima wako. Haijalishi mlima wako umejaa majitu gani, Bwana akupe neema ya kupigana na upokee. Akasema naweza onekana nimezeeka, lakini Bwana ako na mimi. Naweza onekana niko mnyonge, lakini yule ambaye ako ndani yangu ni mkuu kuliko yule ambaye ako kwa majitu. Nasema haya majina, yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko ambaye ako kwa ulimwengu. Sikia mhubiri mmoja alipata nyumba mahali ilikuwa set like a church, na akaambia watu wake, pendeni nipeleke nikaone hiyo nyumba nikaizunguke. Na sababu alikuwa ni pastor kama mimi, viongozi wake hawakumwamini. Akasema, "Oh pastor, you crazy?" Mwambie ndio ile wewe pastor, ndio uzunguke, tutakungojea hapa kwa gari. Akaambia rafiki nipeleke, akamwambia pastor, nitakungojea tu hapa ndio uzunguke. Pastor akaenda akazunguka, I possess this land, I possess this house in Jesus name. Good church. Alafu akarudi kwa akauliza ni pesa ngapi, akaambiwa pesa ambayo hata miaka 10 hawezi akaipata. Akasema sawa, nakuja kuinunua. Pigia mwenyewe simu. Akampigia akamwambia, "This house is mine." Au akamwambia ni yangu, usiuze tena. "What do you mean preacher? It is mine." Na wakaelewana pesa ngapi? Hata hakusema 10%. Kama hiyo mchoki umeleta michezo hapa, akasema mimi what I say. Mpigie simu, akasema no, I can't compose for this reason. Akamlazimisha, mwisho akapiga simu. Kaongea. Unajua mwishowe alipewa ile nyumba kwa pesa kidogo sana. Acha nipozio nikueleze nyingine ambao Mnyari pastor na mjua. Alienda alitaka ona akaambiwa ni 10,000. Kwa ya shule 10,000. Sunday school. Alikuwa hata hiyo 10,000 akabaki, akaulizwa bwana ngapi, akasema naweza pata 2,000. Akaulizwa, wakaongea, akasema hiyo 2,000 ndio naweza pata. Wajua alipewa na 2,000. Akasema alilipa baada ya miezi 3. Na hiyo miezi 3 ikifika 2,000 ikapotea. Lakini wakati amejikaza, amejitahidi, anatafuta ipatikane, obvious ni 6,000. Siku deadline ndio imepita. Mungu akamsaidia ikapatikana asubuhi yake. Sasa akitokea kwa ofisi alipe. Pata ule bwana ametolea, akamwambia hata nimechange my mind. Yes. Tangu ingia hapa, hii shule imebadilika sana. Watoto wa intake imekuwa nyingi sana. Sasa tutakulipisha. Tumia mpaka wakati tutatoka. Hiyo ndio maana nafanya kazi hivyo. Sasa hata ile elfu yake mimi nataka mfuko, sababu ametransact by faith. Na kwa hiyo yule mwingine akapokea nyumba na kama ministry. Sasa yule rafiki yake baadaye akampigia, "Preacher, are you good?" Mwambia, "Njoo unisaidie kuzunguka, kuna nyumba nimeona." "Where my brother?" Kamwambia, "Mahali fulani na fulani." Kamwambia, "Sawa, nakuja." Sawa, amkali. Harakisha, nitakuwa na kungojea. Saa ngapi? Saa fulani. Sawa, under one condition, nikizunguka itakuwa yangu. Sababu wakati mwambia tukazunguke ile mambo likata. Na mimi nikizunguka hata hiyo itapossess. Ile neema ambayo nimepewa, ile ilinisaidia
Nikazunguka ile ya kwanza nikapokea. Hata hiyo hapa nikizunguka nitaipokea. Mwambia no, don't come. Naomba haya majira Bwana akakupe neema fulani ya kupokea mambo kwa uwezo wa ajabu. Uwezo ambao watu hawezi wakaeleza. Bwana akaiwekea hiyo neema ndani yako. Kwa hivyo akamwambia huu mlima niliambiwa mahali mtakanyaka itakuwa sehemu yangu. Kwa hivyo huu mlima wa Hebron, it was demarcated for me. Ni wangu na urithi wangu. Na Yoshua akambariki na akampa Hebron. Hallelujah. Ile Hebron ilikuwa imejaa majitu Anakites, watu kama Goliath na Caleb akapigana nao. Tani kuonyesha jambo. Baada ya hayo akafikia watu wengine ambao wako very interesting, ambao wanaitwa wana wa Yusufu. Hao wana wa Yusufu walikuwa ni Efraimu na Manase, na walikuwa si unajua Yusufu, na kwa hivyo walikuwa hawana nafasi ya kupokea urithi sababu ni wajukuu. Lakini babu yao alipowabariki akasema nimewapokea kuwa wana wangu, akawaita my sons. Kwa hivyo by the reason wamepokea kwa sababu ya kibali, wakapokea nafasi ya kupokea urithi wakiwa hawana hiyo right. Bwana yani kibali kawakalia, wakawa na nafasi ya kupokea urithi. Naomba Bwana akutetee kibali, ukapokea kabali ufanye, ukahesabika bali uone kama unafaa. Mungu akiwekea kibali ama anakupea nafasi yenye iko, anakupea nafasi mahali hakuna nafasi, anakupea nafasi mahali hukuhesabika. Na ninaomba nikuonyeshe jambo. Huyu Joshua, maandiko inasema hapo awali, hapo nyuma yake Mungu alimwambia Musa chagua watu 70. Hata nianze nyuma kidogo. Nyuma kidogo Mungu anamwambia wewe Musa utaenda na Haruni. Haruni ndiye atakuwa anaongea kwa niaba yako. Kwa hivyo Joshua is nowhere in the vision. Lakini katikati ya pale mambo Joshua akaingia na akawa kutumika. Akawa kutumikia Musa kwa uaminifu. Lakini hata mwanzo hayuko. Akaambiwa chagua watu 70. Joshua hakuhesabika. Wengine wakachaguliwa 70, wakapewa roho ya Musa. Akaambiwa chagua wengine 12, akapata nafasi ya wale 12. Shukuru Bwana. Hata kama umekosa nafasi ya kwanza na ya pili, kuna ya tatu. Na hiyo alipata kutokana na hao 12. Among the 12, wawili wakawa ndio kuingia kwa promised land. Na among the 2 akawa ndiye kiongozi. Haijalishi kana kwamba mwanzo ulikuwa kwa vision ama ukua. Haijalishi kama umehesabiwa wale ambao ni wa kuhesabika, Bwana amekuhesabu. Na mahesabu ya Bwana ni tofauti. Nasema haliwezi Bwana amekuhesabu na mahesabu ya Bwana ni tofauti. Huenda kwa hiyo kampuni uhesabika among the number, lakini Bwana amekuhesabu. Huenda wengine wakikuhesabu wewe uhesabiki, lakini Bwana ana agenda na wewe. Na agenda ya Bwana ni kubwa. Kama mwanzo tungejaji, ningesema hao watu wataingizwa na Musa kwa nchi ya ahadi. Kama ni si Musa ni Haruni, lakini nana among them. Kama si Haruni ni Miriam, no, we are very wrong. Kama si Miriam, sitaongelelea hao wengine. Ni hawa 70. No. Bwana hajachagua. Wale ambao Bwana amechagua ni wewe uko hapo usiku wa leo. Si wale ambao pengine wameonekana, wengine wanaonekana wazuri hizo, lakini you are the appointed of God tonight. Ni wewe Bwana amechagua. Hallelujah. Sema amen kama unaamini. Amen. Katikati ya wengi Bwana akakuona na kuchagua. Amen. Vile alimuona Yoshua. Mungu anapenda mtu ambaye intelligent. Those who seek God diligent day and night. Unajua maandiko yanasema huyu Yoshua alikuwa atoki kwa hema. Alikuwa anakaa pale, Musa akitoka anabaki. Kumbe Mungu alikuwa anaona.
Hata nikwambie story moja. I like kila mara nikumbuka yeye. Nilipo na high school. I went full of God and I left full of God. Na kuna mambo Mungu alifundisha. Cha kupewa shuleni kidogo kitu kwa wakati. Nilipokuwa form 2, Mungu akaanza kuniongelesha mambo fulani kwa sana leadership. Sikupata, nilikuwa naogopa, nilikuwa najificha for many reasons. Na shule yenyewe ilikuwa kubwa comparing na ile nilikuwa nimetoka na so Mungu aliponiongelesha I impanited. Wengine wakichaguliwa sikuwa, lakini nitokea kwa maombi. Maombi nilikuwa natokea sana. Wakati wengine wanachaguliwa phase 1 sikupata nafasi. Lakini Mungu ameniongelesha, you will leave this school. Round 2 pia sikupata nafasi. Najua hii chapter close. Lakini sikia, that 11th hour na nilikuwa mwaminifu at one point. Sikia, yule kiongozi alisema tutafunga siku 3. Try. Kumbuka hawa ni wanafunzi. Siku ya kwanza, siku ya pili tulikuwa na yeye. Siku ya 3 tulikuwa na yeye. Hao wengine hapo na hata mmoja. Lakini wakati wa kuchaguana sikupata nafasi. Lakini kajipa moyo katika Bwana. Acha nikuonyeshe. At the appointed time it came to pass. Nasema it shall come to pass. Maandiko nasema hivi, the Lord gave Israel the land, verse 43 of Joshua chapter 21, as he saw to give it unto their fathers, and they possessed it and dwelt therein. And the Lord gave them rest all round according to all that he saw unto their fathers, and there stood not a man of all their enemies before them, for the Lord delivered all their enemies unto their hands. They are failed, verse 45. They are failed not out of any good thing which the Lord has spoken unto the house of Israel. All came to pass. Mungu ni mwaminifu kwamba aliwapa Israeli nchi yote ile ambayo alikuwa amewaidia baba zao kwamba watapokea. Hakuna hata nchi nusu yenye kuwapea. Yote ambayo alisema atafanya, alifanya. Na nasema bila alikuwa ameahidi, hakuna hata adui mmoja alisimama mbele zao kulingana na vile Bwana alikuwa ametoa ahadi. Na anasema hakuna hata ahadi moja ambayo ikutimia ile ambayo alikuwa amewapea. Na mimi nasema hivi, hakuna hata ahadi moja ambayo Bwana amekupea ambayo itatimia. Ahadi zote za mwaka zitatimia 100% kwa maisha yako. Kila ambacho Bwana alisema atakufanyia 2025, naomba kwamba ikatimia hata kabla mwaka hujaisha. Ila Bwana alisema kwa maisha yako hata kama inakaa kuchelewa. Alimwahidi Joshua kale. Miaka ikafika 85. Akaona ni kama ile ahadi itatimia, lakini ilikuwa ni sharti itimie. Hata kama imechelewa itatimia 100% kwa maisha yako. Rudi nyuma kidogo. Wakaja wale wana Yusufu ambao hawana qualification, hawakuwa na haki ya kupokea nchi, hawakuwa na haki ya kupokea urithi. Wakapewa lot, wakapewa kura. Napenda Kiswahili inaita kura moja. Wakamwambia Joshua, hao wengine wamepokea kura moja wakaridhika. Nafikiri si ile ya kupiga kura. Inaitwa lot. Hata tuite sehemu apostle. Hawa angol zetu kila mtu amepewa sehemu akaridhika wote. Lakini hawa vijana wakatokea wakamwambia Joshua, sikia,
Mjomba sikia. Mjomba hapa anaitwa nani Kiswahili? Abdullah anaitwa nani? Mjomba. Kwa Swahili tumekubaliana? Mjomba. Anaitwa nani? Mjomba. Hakuna jina lingine. Mjomba. Sawa. Waka. Kuna mwingine anasema mwingine. Sawa. Wakamwambia siku hizi nasikia wanaitwa Yomba, Njomba. Wakamwambia Njomba sikia. Njomba ni hawa. Wakamwambia Joshua ndio huyo mtumishi wa Mungu. Wakamwambia pastor, tunaomba hivi. Njomba zetu wameridhika lakini sisi tuko na jambo, hatujaridhika. We are mighty, sisi ni watu wakubwa. Hatutoshei loti moja, kura moja. Kura moja haitatutosha. Amen. Sasa turudi pale, I think kwa chapter 17. Oh, thank you, Lord Jesus. Joshua 4. Okay. 17 plus 14. Tusome pamoja. Go. Kisha wana Yusufu wakamnenea Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa na watu, ni taifa kubwa la watu, na kwa sababu Bwana amenibariki hata hivi sasa. Hao watoto wamezaliwa kwa ufalme na wako na mindset of greatness. Kama vile wewe Bwana alikuleta JCC, ili ile ambacho inaumbika ndani yako iwe ni mambo makubwa. Amen. Naomba kwamba Bwana atakupa uwezo wa kuona mambo makubwa na uweze kuyapokea. Leo nimesikia mmoja ameulizwa na papa, how many cars do you want? Akasema kidogo, akaambiwa I wish ungeomba 10. Naomba hiyo isiwe kwa ni vizuri amepewa mwelekeo, lakini naomba wakati utatoa hiyo offer utapeana nzuri, au utapeana based on limited mind. Ndio kuna yule nabii aliambiwa I wish ungefanya mara 6 ama 5. Utafanya kidogo na uchoke. Kwa hivyo wakamwambia, kwa nini umetupa kura moja na fungu moja na sisi ni taifa kubwa na Bwana ako na sisi? Kwa hivyo wanamwambia sisi hatujaridhika. Wajua wakati wengine wanapewa na kila mtu anaridhika, ukileta issue tofauti, unaweza onekana uko tofauti. Unaweza onekana ni kana kwamba wewe ni wa kusumbua. Lakini nimekuja kukuambia it is okay to be different. Ni sawa kuwa tofauti, ni sawa kuwa kusumbua, sababu wewe ndio unajielewa. Kila mtu ndiye anajielewa. Si ni kweli? Usiridhike na kile kimeridhisha jirani yako. Usitosheke na kile wengine wametosheka, kama nafsi yako bado inasikika na capacity. Sema amen. Usitosheke kufanya biashara common level ya wote. Kama Bwana amekupa uwezo wa kufanya kimataifa, anza kufikiria hiyo globe, fikia mataifa yote. Na ukianza kufikiria hivyo, mahali nafsi yako inaweza ikaona, alimwambia Ibrahim stoka ikisimama kwa mlima kama inawezekana. Tupa macho yako mahali utaona, hiyo ni sehemu yako. Sasa wewe ukiambiwa ni wewe unjue, nikisimama hapa nitaona wapi? Kama uridhike panda juu kwa mlima, ili uone mahali the farthest. Na mimi nakwambia hivyo, mahali utaona ndio utafika. Bwana akupe uwezo wa kuona mbali, na unaona kimawazo na kiroho, sababu macho yako yanafunguka. Kwa hivyo akamwambia, sisi kwa nini umetupa hivi sasa? Naye Yoshua akamwambiaje? Akamwambia sisi ni watu wakubwa. Ni kweli tunakaa, ni kweli jomba zetu
ni wakubwa kutuliko. Ni kweli sisi tu wachanga, but we are mighty. Sisi ni taifa kubwa. Ni kweli umri ni tofauti, lakini kile ambacho tunapenda ni kitu kikubwa. Nimekuja kusema usidunishwe. Hata ukiona mtu mnene kukuliko na ameridhika ako kwa comfort zone, usione aibu kuwa na ndoto kubwa. Usione aibu kuomba mambo makubwa mbele za Bwana. Usione kudunika wakati unapigania kile ambacho kiko kwa moyo wako. Sasa nikwambie jambo ya kwamba you have a desire in your heart. That thing belongs to you. Acha nieleze vizuri. Ya kwamba unasikia you can do something. It is a software in you. Kwa hivyo you can have the real thing. Software ni ile ambayo ina produce the hard copy. Kwa mfano, kama kuna hii ni mambo ya computer, mambo ya hizi. Kama program, tuseme program ambao unaweza ukatumia kama app. Tuseme kwa mfano to break down. Kama kuna kitu soft copy ambao tuseme umeandika hizi printing kama hizi. Na sasa unataka kuprint kwa paper. Mbona uko na hii unaweza ukaprint kwa paper. Kwa karatasi ndio copy. Na kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kama unasikia kwa moyo wako you have it, lakini iko in soft copy. So unaweza ukaisababisha ikatokea reality. Hiyo biashara ambayo unaiona kwa moyo wako, hayo maono makubwa unaweza ukayasalisha, ukayaprocess na ukiyaprint ikawa the reality. You have it in you. Unasikia naweza nikaponya mtu akapona, you have it. Naweza nikafanya miujiza, you have. Naweza nikafanya ABCD, you have it in soft copy. Amen. Kwa hivyo wengine wakikwambia haiwezekani, you have it in your heart. What you need to implement, uonyeshe inawezekana. Haiwezekani wale ambao waiko kwa moyo wako, lakini yule ambaye imeumbika, it is possible. Usiangalie vile watu, ujipime hapo pime na vile watu maeneo wanafanya. Watu wa eneo wetu, hakuna mtu aliyeenda mbali. You can go far. Unaweza ukawa wa mwanzo. Unaweza ukawa wa kuvunja protocols. Haijalishi mambo ambayo watu wanafanya. Bwana anatenda mambo ambayo ni makubwa. Kwa hivyo wakamwambia, sisi tu watu wakubwa, usitupea sehemu kamoja. Next verse. Yoshua akawaambia, kwa sababu nyuma kidogo inasema, tusome pamoja. Yoshua akawaambia, ujikatie mahali, ujikatie. Naona, ujikatie kwa mlima, ujikatie kiasi hapo unataka. Wewe huo mlima upigane upokee mahali unataka. Hebu tusome vizuri. Go. Yoshua akawaambia, kwa kuwa wewe utaifa kubwa la watu, kwea uende mwituni, ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako. Yaani jikatie vile nafsi yako inataka katika nchi ya Waperizi na ya hao Waferai, maana hiyo nchi ya vilima ya Efraimu ni nyembamba, haikutoshi. Maana baada ya ambapo tumekupea ni nyembamba, haikutoshi. Wewe mlima ujikatie jinsi unataka. Hiyo ni open check. Fungua nafsi yako, fungua mawazo yako, fungua macho ya kiroho uone jinsi ambavyo unataka kupokea. Yaani anakuambia panua maema yako kiasi ambacho ungependa kupokea. Next. Anamwambia kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe utaifa kubwa la watu na wewe una uwezo mwingi. Unaona? Amesema you have a potential, una uwezo mwingi.
utapata sehemu moja. Kila mara ukisema kile ambacho uko nacho, wengine watakiona. Haleluya. Ukijiamini kwanza, watu watakuamini. Lakini kama ujiamini, usitarajie na sisi kukuamini. Kuna principle ya biashara inasema kila ambacho unauza, kama wewe mwenyewe una ujasiri au hujakiamini, usitarajie na mteja akiamini. Ndio maana kama unauza kitu unaisifia. Nilipenda rafiki mmoja alikuwa anauza kufuli. Yule mama akamwambia, "Sasa hii umenuzia ni nzuri kweli?" Akamwambia, "Mama, hii kufuli ile muhimu ni kutunza ufunguo. Kwa maana huo ufunguo ukiupoteza, si kufuli utavuja, ni mlango utavunja." Ni mlango utavunja, kufuli yenyewe haiwezi kuvunjika. Akamwambia, "Nipe hata nitakutafuta mwingine." Sababu amejua the target, ameamini kile ambacho anauza. Na wewe unahitaji kuamini kile uko nacho kiasi kwamba umeamini kwamba umeamini. Na ukiwa na hiyo imani, hata wengine wataamini. Haleluya. Hata wewe pia ukiuza products zako kwa biashara, unakiamini kwamba na una convince the client beyond doubt kwamba this thing is real. Amen. Ndio wapendwa, wakati mwingine huwa sina maneno mengi. Na mwingine anauza kitu hata ovyo kabisa sababu amekushinda tu tactics kidogo. Lazima pia uwe hodari kwa mambo yote. Amen. Next. Tumalizia maandiko nasema, lakini hiyo nchi ya milima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa sasa ni msitu. Maana anapewa hiyo nchi ya milima ni msitu. Kwa hivyo kuna kibarua ya kutengeza huu msitu. Kuna nafasi ya kufia. Bwana, kama utapewa kitu ambacho ni cha maana, Bwana anakupea vieke msitu. Anakupea mambo ya utapewa processed. Bwana anakupea raw material, you make what you want out of it. Farms land. Maana ijapokuwa sasa ni msitu, wewe utaufyeka na kuimiliki yote hadi mwisho wake, hadi yoyote mwisho wake. Kwa kuwa wewe utawafukuza hao Wakanaani, ijapokuwa wana magari ya chuma. Magari ya chuma ilikuwa ya vita. Wajapokuwa ni wenye uwezo. Maadui wanaweza kuwa na uwezo, wanaweza wakawa na magari ya chuma, lakini ahadi ya Bwana ni kwamba yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yule ako kwa maadui. Na kwa hivyo portion yako ni ya kuwafukuza na upokee. Sikia kutabiri. Haya majira kuna watu utawadisplace na upokee sehemu yako. Kuna watu utawaondosha na ukalie hicho kiti. Hata wengine wakuu ambao wafanani. Sasa nisiende hiyo kwa sababu purpose kwa na kusema mama. Lakini hebu tusome next. Next inasema kuna mahali watu walikuwa wamekalia anafahamu hawezi akatoka. Lakini at the appointed time they were no more. Ndio nasema hao wengine wanakalia wanakaa kana kwamba hawezi toka. Utawatafuta, utawaona. Watakupea nafasi. Amen. Hiyo ndio next verse nasemaje? Lakini hiyo nchi ya milima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa sasa tumeenda next ama hapo ndio mwisho. Kuna verse 19. Kuna verse natafuta ama kizungu inaongea tofauti. Kuna verse natafuta. Nafikiri kwa 18 ndio mwisho. Lakini kuna kitu natafuta. Tena kama tutaipata. Kizungu inasema hivi.
Joshua spoke unto the house of Joseph, even Ephraim and Manasseh, and thou art good people and good power, thou shalt not have one lot. Kwambia hamtakuwa na sehemu moja tu. Kwa sababu nyinyi watu wakuu mmekubali. But the mountain shall be thine, for it is a wood, and thou shalt cut it down, and the ongoing of it shall be thine. For thou shalt drive the Canaanites, though they are iron chariots, and they are strong. The children of Joseph said, na nini nasema aliwaambia hiyo nchi yote, na basi nasema afikiri kwa hapo tu kidogo. Nasema hiyo nchi yote mtajikatia, hiyo nchi yote. Na akasema hata kama wana uwezo, napenda hiyo basi eti. Anawaambia hata kama wana uwezo, ni kweli wako na uwezo, ni kweli wako na magari, lakini anasema mtawafukuza. Acha nikwambie jambo. Hii Joshua anawabariki. Kwa hivyo akiwaambia hata kama huyo adui anafanana na uwezo, enda utamshinda. Atashinda sababu amebarikiwa, si kwa uwezo, lakini ile neno ambao ameambiwa utafanya, hiyo neno nitampigania, nitampea uwezo. Amen. Nitampea uwezo wa kushinda hata watu ambao na magari. Haijalishi haya majina wale ambao wanasimama mbele yao, wanaweza kuwa na magari lakini utawashinda. Wanaweza kuwa adui anakaa kwamba ana uwezo mkubwa lakini utamshinda. Anaweza kuwa ana bunduki lakini utamshinda. Niongea rafiki yangu mwingine, ananiambia yeye ni hao watu nilizo Wesley na Fanani. Mbia siku moja alikuwa anapeleka gari mahali akapark, kanisaidia, akirudi akapata a giant amesimama pale, akamtolea bunduki, akamwambia nipe ufunguo. Kama nimemalizana, akamwambia nipe ufunguo yeye. Unajua yeye anataka mtu, na huyu hata akimshika hivi anaweza kumaliza. Lakini kumbe hapa Fanani kametrain sana, alikupiga mara moja tu akaangusha ile bunduki. Kitambo yaangusha akawa amekanyata na akaishika. Akaangalia akapata ile kitu, akampiga naye kapasuka. Mtu mdogo amepiga mtu mkubwa sababu ya uwezo wa Bwana. Naomba haya basi, hata wale ambao wanakaa imiditi wanakupatia. Akakuwezesha kufanya yale ambayo kwa uwezo wako huwezi ukafanya. Mungu anawekezea watu wetu na anajua kutofautisha. Lakini kuna sehemu yako ya kujielewa. Hao watu walijielewa, wakajua sisi tunajua ni kina nani. Na wakamwendea akamwambia najiongelesha. Na akapewa ya petition. Ukitokea mbele za Bwana, usitokea kama jirani yako. Tokea na kumimina moyo wako. Kile ambacho unasikia, simama kwa miguu yako. Kile ambacho unaona. Hata tumalizia kwa kusema hivi. Hii maandiko tumesoma, maandiko tunasema ahadi zote Mungu aliwaapia Waisraeli zilitimia. Hakuna hata moja ambayo ilikuwa ni ahadi nzuri ilikataa kutimia. Inji yote ambayo alikuwa wamesema atawapea, aliwapea. Mungu ni mwaminifu. Kila ambacho alisema atatenda kwa maisha. Kila ahadi yote alikupea itatimia. Na hiyo ndio maana tunafaa kuona. Sema Baba kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, ahadi zote ambazo ulinipea naomba zikatimie. Zote za 2025 zikatimia kwa maisha yangu. Ukaniwezeshe nikawa na uwezo wa kuona jinsi unaona, nikajione jinsi unavyoniona, nikaona uwezo ambao umewekeza ndani yangu, na nikaweze kufikia kilele cha maisha yangu, cha hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ufungue kinywa chako, njombe, umwambie Bwana umetambua, umwambie Bwana utaridhika na anything less than is perfect.
perfect way. Umwambie Bwana haya majira ahadi zote nzuri zikatimia kwa maisha yako. Umwambie Bwana akakuongezee neema ambayo ni kitofauti. Haya majira uwezo ambao ni wa ajabu Bwana. Naomba ukakalie kila mmoja aliye kwa nyumba usiku wa leo. Ukawatofautishe na mandugu zao. Ukawatofautishe na wengine wote wajaniwezi. Neema ambayo ni ya kipekee. Uwezo ambao ni wa kipekee nimekuomba Bwana. Ukatukirimia usiku wa leo. Neema ya kuinuka, neema na uwezo wa kuona mbali. Hadi zote ambazo ulisema Bwana za 2025 za mwezi wa 10 hadi ya kutukuzwa ikatimia kwa maisha ya wapendwa, ikatimia kwa kila mmoja ambao chini ya uwezo wa sauti yako nimekuomba Bwana. Ukawawezeshe wakawa tofauti, hawataridhika Bwana na kitu ambacho si kile umesema, kile ambacho ndugu zao wanaridhika Bwana, ukawape extra in the mighty name of Jesus. Ukatupe hata zaidi Bwana katika jina la Yesu, uwezo wa kutimiza hatima, uwezo wa kufikia kilele, neema ya kipekee. We receive grace to rise up. We receive grace for distinction. We receive grace to rise up. Grace to make the difference in the mighty name of Jesus. Grace to enter global. Grace to enter the nation. Grace for distinction in the mighty name of Jesus. I pray every business represented, I elevate it by grace to higher heights in the mighty name of Jesus. I command supernatural provision, supernatural expansion this season in Jesus' mighty name. I pray, King of glory. Oh, Yakalabalosa Katia Makata, Yogopia Bakata, anointing for distinction, anointing for speed, anointing for rise in the mighty name of Jesus. I give you glory, I give you all. I pray none of your good promise shall fail. I pray none of us shall fail to reach their destiny. None of us, oh God, shall unfold, shall capture your glory. None of us, Lord God, shall fail on the way. In our Lord God, cause our faith to rise, cause our faith to rise. In the mighty name of Jesus, I give you glory, I give you honor, I praise you, Lord. We receive our miracle, we receive our rise, we receive our portion in Jesus' mighty name. We will not be content with one Lord. Lord, we are mighty, we confess. We receive more than one Lord. We receive a court of God Almighty to the desire of our heart. Pour, Lord God, in our purpose in us. Pour our purpose in each one of us. In the name of Jesus, we say no to mediocrity. We say no, Lord God Almighty, for one Lord. I thank you and I give you honor. I praise you, King of glory. Oh, my Akandia Malosa Katapakata. I thank you, mighty God. Inua sauti mwambie Bwana ni asante. Kwa maana umepokea zaidi ya noti moja. Umepokea zaidi ya fungu moja. Umepokea zaidi ya kura moja. Asante Bwana kwa maana umeniondolea kuwa midioka. Umeniondoa kiwango cha kawaida. Umeniinua viwango na viwango. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa maana ya majira ahadi zako zote zitatimia kwa maisha yangu, zitatimia kwa jamii yangu, zitatimia kwa wanatanishwa na zitatimia in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you and I give you glory, I give you honor. All giants shall fall before our face in the mighty name of Jesus. I command battle to cease. We at least anointing to kill giants in the mighty name of Jesus. And they start before they shall fall in the name of now. No man shall be able to stand before you. No witch, no sorcerer will be able to stand before you all the days of your life. In the name of Jesus, grace to kill giants, anointing to kill giants, anointing to rise. In the name of Jesus, I declare none of the good promise of the Lord shall fail in your life. I declare no giant, no power shall prevail, shall stand before your life, shall stand before your business, shall stand before your family, shall stand
I give you glory. I give you honor. Let destinies be changed. I worship you. Wherever we stand, whatever we desire, whatever you pray, we have received, Lord. Let it be so, I pray. Let it be so tonight, I pray. Let miracles, signs, and wonders begin to happen tonight. May every one of us have a testimony. May you give each one of us a testimony, Lord, of your great works. I give you praise. I give you honor. This season be a season we shall recall your great works. Be lifted, be magnified forever. In Jesus' mighty name, we pray, and somebody say amen. Hallelujah. Ukapokea wema wako. Ukapokea izapona zote. Ukapokea chochote unatamani kwa maisha yako. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Kwanza ukaketi, chukua sadaka yako nzuri. Kumwambia Bwana haya majira. Haya majira wao. Sijipiti. Na kunaandika. Nikasema tu gumia kwa utukufu wa jina lako. Pasiwa ambaye atakuwa masikini, kila mmoja ukampe mlima wake. Kila mmoja Bwana ukampe haki yake. Sawa sawa na matarajio ya kila mmoja. Sawa sawa na maono ya kila mmoja. Sawa sawa Bwana na imani ya kila mmoja. Ukapanue imani yetu kaone makubwa. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Haya majira mwezi Bwana, hata hii juma tunaingia, kila mmoja ambaye kwa nyumba akapata ushuhuda utokao kwako. Ukafungue milango ambapo wewe peke yake ndio utaweza kufungua. Hata wakipigana na majitu yataanguka mbele zao. Hata wenye magari ya chuma wataanguka na jina lako likatukuke. Hii sadaka ikafungue njia na ukapanue mpaka yetu. Tukuza na kuheshimu. Uibidu sifa kwa jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini. Amen. Tutamtolea Bwana